God is good all the time, and all the time God is good. Sasa jana mimi naye nikatoka sasa naenda round mwenda huko Twatwala. Sasa kugeuka hivi tu kwa kapak hivi. Nikaona ngatata, nikaona ka wild beast kamekwama kwa matope, kameshindwa kutokelezea. So ikabidi niende hapo niangalie ni nini. Mimi nikifika pale hii kitu haikimbi. Ndio manake sasa kili kafuta herio. Nikairukia kwa shingo. Nikainyonga paka chini, nikainyonga kabisa paka chini. Kidogo kidogo nilikuwa peke yangu kuangalia huko around. Mimi naona watu wengi wamejaa bana. Hey, na ndio manake wazee wa nyumba kumi wa huko Twala wakasema nipewe mbafu mzima ya hii wild beast niende nikule na familia. God is good all the time. Si kwa kupenda kwangu, Mungu ndiye amependa leo ikiwa ni Friday tukule choma, chemusha, boiro na kadhalika na kasembe teng. Sasa mimi nataka kuonyesha namna kutengeneza ngatata. Ngatata kitu ya kwanza. Ukitaka kwanza chemusha ngatata yako kabisa. Kwa nini tunachemusha ngatata? Ndio tuue germs. Unajua ngatata nakula nyasi. Na hii nyasi imepupuliwa na fisi, imepupuliwa na simba, imepupuliwa na segere, imepupuliwa na watu wasio na madili mazuri. Sasa hii yote unachemusha nyama alafu hiyo supu unamwaga kabisa ndio hizi germs zisiweze kupatikana pale katika nyama ya ngatata. Sasa ona. Nani, nataka kutengeneza ngatata leo. Na nataka kutengeneza hivi mara tatu. Ona niko na pan tatu. Hii nataka kuweka hapa boilo, hapa nataka kuweka fry, choma yani, na hapa nataka kutengeneza stew. Toka tu sahi nani, endea mbafu sahi nani, toka tu, usingoje. Recipe Friday nasema leo ni mbafu, toka tu, sahi. Ndio hiyo sasa, mara moja sasa sisi tunaanza. Bas, sasa kwanza hapa. Mwai hii. Very good. Sisi ni machief chef. Umeona? Very good. Sisi ni machief chef tunakuambiaga. Hizi ni mambo ambayo sisi tumezoea. Tunakuletea uondo kila wakati na sinaga uwifu. Nikwambia kila wakati nitakuletea recipe na nini utafanya. Sasa ona sasa. Ngatata ndio hii. Tuanze tu na ngatata mbavu yake ya kwanza pande hii. Very good. Ndio hii. Very good. Hii mbafu ya ngatata. Na naru wa njoo hapa bwana. Kuja mara moja. Hii ingia hapa kwa pan fry. Hii ingia hapa kwa boilo. Pan fry, hapo choma, very good. Hapa boilo ya supu, tuende tena kwa upande mwingine tena. Toka tu sahi nani, toka tu, endea, mbafu, yangatata, toka tu sahi. Ona tu nani, endea, ona tu, pan fry hiyo, ona tu, endea, ona tu nani. Hapo ni kaboilo. Eh,
Endea, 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 endea. Enda tuwala saa hii, enda tuwala. Kaboiro. Kapan fry. Kachoma kingine. Hizi ni choma tunataka kuunda kweli kweli. Haya, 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 haya. Ipa nyingine kwa wapi? Hapa ngoja tunataka kutengeneza stew, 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 stew. Hapa tunataka kutengeneza stew moja muenda. Stew moja muenda. Stew, beef stew. Hapa tunakata na tuko na nyanya bonda bonda. Tatengeneza kila kitu vizuri sana, usiondoke. Leo ni kukula na nimekuambia sinanga uivu. Leo ni Friday kupenda kwa Mwenyezi Mungu ameamua. Jana niende raundi nikamate ngatata. Ndiyo manake leo sasa Friday tufanye hii meat munching. Sasa stew, ukiwa pale, naona. Ya, unaacha kwanza vitunguu ziungue ungue kidogo. Yani siive. Lafu nyama ya stew ndio hii tunachinja pande hii. Very good. Naitoa kwa utaratibu. Hii ni nyama ya stew. Hii ni stew kwa utaratibu. Boilo. Nataka supu tena. Tuongeze maji. Ichamuke vizuri kabisa. Very good, very good. Nyanya tuongeze, ndio hiyo nyanya. Hapa sasa ni hapa ndio stew sasa tunataka kutengeneza. Bas, hapo ni boiro. Very good. Another boiro. Sasa supu chemuke. Ona tu ngatata. Ona tu. Endea nani? Endea. Ukuja tutangeneza hii mambo. Bus, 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 bus. Bus, bus. Aya. Sali hiyo. Hapo pande ni stew sasa. Inge stew. Weka stew. Very good. Ah, good. Hizi ni stew. Very good. Mambo sasa inaendelea sambamba.
Atutengeneze usafi kidogo hapa. Nawe mkono pia. Toka tu nanisa isa hii, toka tu. Endea recipe hiyo ya leo. Weke chumbi hapa kidogo. Very good. Toka tu nani, ona. Endia unga sahi nani, Endia kamnyweso, ona. Endia kamnyweso ya watoto, ona. Nani. Ona. Endia nyanya, bitungu, oho, dania. Sawa? Very good. Endia hii. Sasa tuweke hoho. Wacha tuweke hoho. Hoho inakuwaga poa sana kwa hii mulo. Mulo ya leo kabisa. Hii nimekwambia nitakutengenezea kifaista hotel. Tazama tu siende, wewe nataka tuangalie, nipe macho. Yes. Angalia. Shika hoho zetu. Weke pare. Kate dania. Ona tu boilo. Ona tu pan fried pale nani. Weke dania. Toweke roiko. Bajo. Kaka kitu kubwa ya kufunika. Very good. Tutachukua hii ile za kunika. Kichamuke kidogo. Ona. Weka juu namna hii. Very good. Weka chumvi kidogo juu. Very good. Sasa funika. Itamuke, inyonyanyonye nyanya, inyonye dania, inyonye kitunguu na inyonye mafuta. Ndio ili tuweze kupata mulo kabambi. Alafu sasa pande hii mwingine haona tu. Vitu vinaendelea ku turn brown. Yo. Mambo mazuri hapa kweli. Ona tu. Vitu ni crunchy hapa. Very good. Nice. Mambo sasa inaendelea sambamba. Sita maneno hapo hata kidogo. Hapa hii supu tuongeze kidogo. Iboiro. Hii baku kidogo. Hii itafanya kazi ya ziada. Sasa mambo kiwa inaendelea, wakati umefika ule wakati mnajoanga. Ndio hii. Wakati ndio hii sasa na nini? Wakati ndio hii sasa. Sembeteng time. Ndio hiyo sembeteng time. Toka tu sahi nani tafadhali. Endea mbafu. Kuja utengeneze boyo.
kujo tengeneze pan fried ama choma, kujo tengeneze beef stew, ende unga, kujo tengeneze, ona. Sembe tengu, very good. Leo Friday Mwenyezi Mungu amesema recipe leo ile itaweza ni mbavu chemusha, mbavu fry, mbavu stew. Kama nimesema ya watoto, alafu nyanya, vitunguu za kachumbari. Tunataka kukutengenezea saa hii. Nakwambia ile mulo itakuwa hapa. Ah. Hautaamini baba yangu. Ona tu sasa hapa fry tu. Ona mambo hapa baba. Very good. Nitaji unga kidogo. Yatosha. Sembe ndio hiyo kabisa. Sembe leo itaweza. Sembe leo itaweza na mbavu chemusha, mbavu choma na mbavu stew. Yani ile stew ni nyama ambaye amenyonya nyonya nyanya. Toka tu sasa nani? Endia mbavu. Mimi nilikwambia sina wivu wala nini. Nitakuwa nikipa kila wakati nikikujulisha na kukukumbusha recipe ya wakati huo huo. Kama leo Friday inamaanisha recipe ni nini? Ona nani? Recipe ni mbafu boilo. Mbafu fried, pan fried. Mbafu ona. Mbafu stew. Ona, kwanza tutageuza. Ona. Stew. Stew manake sasa ndio hii. Ona. Kati nipe supu kidogo kwa umbali. Very good. Mambo sababa. Very nice. Austin. Abigail. Sasa tuwachena kitu sasa. Wacha kitu cha muke. Kitu acha muke hilo kabisa. Tunataka kukatakata sasa. Tunataka kutengeneza dania. No, kachumbari. Kachumbari nani? Tunataka kutengeneza kachumbari. Abigail? Bepe. Ona kamyeso yako, hebu nyukie. Beba unyukie. Na vibe yake kuna mafuta hapa utajunja. Leta. Sawa. Very good. Ndio. Sasa ndo kai chini. Nimekutengeneza. Ginger. Manga hiyo. Sasa tunataka kutengeneza kitu anaitwa kachumbari. Wacha nigeuse ugali kidogo alafu uone. Uone kachumbari vizuri sana vile inakwago. Ugali kwanza nilikwambia ukitaka ugali ife hero mzuri. Kwanza leta kwa kifua yako leta hivi. Biringiza, yani kwa sungusa. Chapa kofi tatu. Leta tena. Leta hivi. Leta. Keusa tena. Leta. Sasa wachana naye anaifa kabisa. Sawa? Wacha kabisa pate moto kabisa ukwe. Naona? Eta.
Very good. Vitu vinaiva hapa vizuri sasa. Yo. Natengeneza kachumbari sasa. Tabonyesa. Yo. Yo. Lau sasa kitungu masaya. Kata kitungu. Yo, very good. Henda nyanya, henda kitungu, kuja, tengeneza hii jamii leo, hii, kachumbari. Hapa naweka chumvi kitogo. Ndiyo kachumbari. Henda nyanya. Kitungu, tengenezea hii watu. Ndimu, tengeneza. Very good. Ona tena tumeweka ndimu juu. Very good. Endea. Nani? Sasa ni masaa ya kukula. Nataka tutoe 7-10. Tupakue sasa. Ndiyo hii.
Masaya hukula amefika. Ewe, ewe, uja kwanza. Taka nitoe hii sembe. Sasa tunataka kukula. Toka hapa. Hosin. Aya, mko hapo si ndio? Basi. Supu unaona kanawekwa. Austin, wewe leo ndio utafanya kazi ya kusomba ukipeleka huko, sawa? Wacha nitengeneze vizuri baba. Kila kitu. Usikini. Opina. Very good, very good. Austin, see, come, come. Austin, come, Baba. Pastor, kuja na hapa mbele. Yes, that's how the meal looks. Austin, kuja, kuja mbio. Reka hii kwa meza hii ni yako. Kujia hope, kujia hope.
Weka rakaraka. Kujia upina. Chukua hiyo, pelekia upina. Kujia Abigail. Abigail ako na friends wake hapo. Sawa. Marafiki wao watakuchika. Wacha kukujia friends wake. Sawa, yenda na mama alafu kujia soda. Austin. Thanks. Tuwapea maji wanawe, sawa? Hiyo, watakula pamoja. Alafu. Alafu tuwaweke stew. Sawa. Tuongeze surwa. Kerekea wao, Austin. Rafiki wao, rafiki wa Abigail. Wako ngapi? Sawa, hiyo watamaliza. Haya. Me time. Wapile boilo kubwa. Sawa, ndawana. Abi, nani anakama? Enda tu. Ndakuita. Kujie soda, sindiwa? Very good. One boilo, one choma, ugali, for me. Aya, kachumbari, Austin. Ah, cheki, mzae, mzae. Shika uweke kila mtu kachumbari, eh? Austin. Endo weke kachumbari na wala wanapenda nini? Haya. Another one. Good. Austin. Sawa, kula alafu utakuja hapa kwa kujua fridge uchukue hii utapeleka, si ndio? Yes, my meat time. Haya. Nani anakujia soda? Hii kila mtu akujie. Abigail. Anza. Nilikwambia kuruka uache. Usikiangi wae. Ukislide ugonge kichwa chini. Austin, nataka soda. Kujia. Enda. Oku nataka. Kujia mamu. Leta nini ingine hapo. Glass moja kidogo hapo ya rafiki zake na Abigail. Enda na hii utawagawia, si ndio mama? Ndio hii enda nazo. Ndio hii wacha enda nazo. Mama. Natosha.
Enda na hizo mbili wala kwa vile nani ya kujiri njine. Ati rafiki mmoja. Abigail, kujia beste yako soda. Upo? Chukua. Hii. Me time. So soft, I tell you. Just to get them soft. Look at the soup. Endia tu nani? Endia.